Farmers International, nipata kwamba mboga zetu za kienyeji zinapotea. Tukaja pamoja kama vikundi, kongana pamoja za Vihiga County. Tukonelea kwamba tuanze mbinu ya kutafuta mbegu hizi tukizihifadhi katika seed bank yetu ya Vihiga. Tunahifadhi mbegu zetu zote za kienyeji, saga, mito, amaranth, mrenda, sucha na kanzira. Tunahifadhi mbegu hizi za kienyeji, pia mbegu yenyewe tunauza mbegu na pia tunauza mboga pia. Na lengo letu kuu ni kuhifadhi mbegu isipotee. Sheria zetu za hapa Kenya hazituruhusu mkulima kuuza mbegu. So wakulima hawa wanazalisha mbegu kwa wingi zaidi, lakini hawaruhusiwi kuuza mbegu hizi. Sasa kama kaunti ya Vihiga inaruhusu wakulima wa Vihiga kuzalisha mbegu hizi na kusaidia wakulima wa Vihiga internally kununua mbegu kutoka kwa Community Seed Bank na kuuzia wakulima wetu. Tunashukuru the governor wa Vihiga, Mr. Otichilo, kwa support ambayo anafanya na kusaidia pia wakulima wa Vihiga, kwa sababu wananua mbegu kwa different sectors, the private sectors. Lakini ningemsihi ama kumuuliza rafiki yangu kwamba anunue mbegu kutoka kwetu na kupatia wakulima wa Vihiga ili waweze kupanda hizi mbegu, kwa sababu wakulima hawa wana uwezo kuzalisha mbegu ambayo ni safi zaidi na mbegu ambayo ina uwezo wa kumea kama mbegu zingine za pale. Success stories ambao tuko nazo ni kwamba mbegu hizi zinaweza kuzalisha. Sisi tunafunza wakulima wengine, tunafunza shule, tunafunza makanisa, mtu yote ambaye tayari kumfunza, kikundi hichi kinaweza kufunza wakulima wote jinsi ya kuzalisha mbegu. Kuna umuhimu zaidi ya kuzalisha mbegu kwa sababu mbegu hizi zetu zinapotea. Juzi hivi tumesikia serikali kusema mambo na GMO. GMO is a genetically modified organism. Ni kwamba kama tutakubali GMO tutapoteza mbegu zetu za kienyeji. Kwamba hii kama tutazalisha au kutahifadhi mbegu hizi hatutapoteza mbegu zetu. Muhimu ni zaidi tukihifadhi mbegu hizi tutaweza kupata mbegu zetu zile za kale ambazo zina madini yote ya kusaidia miili zetu. Hiyo ndio muhimu zaidi ya kuhifadhi mbegu hizi. Sema mbegu hii, mboga hizi zetu za kienyeji zina misingi za dawa za medicinal value ambazo zinasaidia katika miili ya binadamu. Kitu kizuri zaidi na Vihiga Nutrition Community Seed Bank, tunafanya kilimo chetu kilimo hai. Hatutumii kemikali kufanya kilimo chetu, kwa kuhifadhi mbegu, kwa kupanda pia mbegu zetu. Nafanya pure organic farming. Thank you. Jina ni Jessica Nyoso Ukoba. Mimi ni mkulima. Na chenye kilinifanya ni kutane na hawa wengine ni kufanya kazi pamoja. Na hiyo ilikuwa tulime kilimo hai. Kupanda mboga kwa rest base na kutumia organic farming, mbolea ya kienyeji. Na imenisaidia kufanya kazi pamoja na umuhimu. Tena nimepata marafiki kutoka Bunangwe, Isunza na kadhalika. Okay, majina ni Benson Evore. Natoka maeneo ya Emuhaya sub county. Mimi ni mkulima na nilikuwa nafanya ukulima kawaida kama vile watu wengine wanafanya ukulima reja reja, lakini nikaona wakulima wenzangu wanafanya kilimo hai ambapo wanaendelea kuelimishwa jinsi ya kufanya ukulima wa kuleta faida. Ndiposa nikaingia kwa hicho kikundi, nikafunzwa jinsi ya kutengeneza mbolea, jinsi ya kupanda mboga kwa aina ya matuta na mbinu zingine. Kwa wale watu wenye hawana mashamba, kuna teknolojia mpya zenye zimekuja zenye tunatumia kupanda mboga. Umuhimu wenye nimepata hapo, nimepunguza pesa mingi sana ambazo nilikuwa nikitumia kununua mboga. Sasa hivi na produce mboga zangu mimi mwenyewe, pia kadhalika nauza mboga zangu nikipata pesa za kutumia kwa mahitaji mengine ya nyumba. Hiyo imenisaidia, imenifanya tena nimetembea hapa Vihiga kote, kwa sababu tuko na groups mingi zenye tunatembea nazo. Imenifanya nimejua kila kona ya hii kaunti yetu ya Vihiga. Kwa majina mimi Amos Ndiko, natoka Bunyore lakini Bunangwe. Kwa hivyo nilikuwa nimeanza kulima na nikaanza kupanda vitu kama nyanya, na nikaona nyanya haipeleki vizuri. Wakati nilisikia kuna mradi ya mboga, ndio nikaingilia, nikaona niende nijifunze huko.